zimegea uka wolf. Jili mtaani na wolf zimekuwa dragon. Ayo, Monday, Tuesday natembea na Mungu, alafu Wednesday na Thursday niko peke yangu, alafu Friday, Saturday madambi na shetani nafanya, Sunday niko kanisani basta akini chongoa, lakini hata yeye ni kama mimi, Range Rover yake Friday inakuwa nje ya hoteli, na kuambia watu ni kama wanyama Amboseli, jua likizama pata pa kujificha, ka refugee Daudi kabaka, namna hiyo ndivyo nywele zitage uka waitu, kikutana na mambweha utaitana majani. Na bado wana kucheka ni makani vona sisemi wako tulangada, hata kerugoya mzea huko utakamatwa, kusimamisha matrisi inspection ya seatbelt ni mchango hadharani na lazima urespect. Jijini sasa ni darasa, wao ni maprefect, wakiokota sendi kama pasta wangu kanisani, ahadi yao ni huruma ukifuata agizo, ni sambamba na maneno ya pasta Jumapili, ahadi ya mbinguni ukichanga asho mbili, hata yeye ni jangili basi avue kola na suti za Gucci atoe, aeleze waumini hata yeye ni mwibaji, tumpike vibare tumzamishe afariki kwa maji ya ubatizaji. Kila nikitazama habari mi hukasirika, siamini huu mtu kazi nilimuandika, na hajafanya chochote alichoahidi, na akitaka usaidizi wangu ye hurudi spidi. Mtu kama huyu ni vipi nitamheshimu, na alichukua milioni 800 ili ajenge gym, apunguze utambi wake usiojaa, huku wananchi kila pahali wanakufa kwa njaa. Shida ni zile zile tu, hakuna mabadiliko, Budalangi bado watu wanakufa kwa mafuriko, Makueni ni njaa kutokana na ukame, na West Pokot vita vitafanya uhame. Tunajidharau na maisha yetu kudharauliwa, badala kuhukumiwa kotini washukiwa, kushikwa na kwa mikono ya polisi kuuliwa. Kumbuka Jodo kwa dinga ya madhaki akifiatuliwa, kama kesi ya juzi juzi ile ya Ziwa, ya wale vijana bala stesheni kufikishwa, walishikwa nyumbani na njiani kudedishwa, serikali ya upinzani hakuna maswali yaliulizwa, fanyikazi wako sijali kwa kipi chama, kudanganya kupata mamlaka ndio yake njama. Hawa fanyikazi ni muda mrefu nimewaangalia, wengi wao ni mafisi ngozi ya kondotu wamevalia. Yo, Mwafrika, Zini, Infidel, Zini.